Alright, mtazamaji wangu, hilo ni kundi la GNZ likielekea katika uga wa Uhuru Park hapa jijini Nairobi kwa minajili ya shughuli nzima ya candle lighting ili kuwapa kwaheri ya mwisho wapendo wao waliopigwa marisasi na maafisa wa polisi ama wale waliopoteza maisha yao kipindi cha maandamano yaliyofanyika wiki iliyopita siku ya Jumanne na Alhamisi mtawalia. Mtazamaji wangu, kupitia ukurasa wa Twitter, kiongozi wa GNZ aliwaomba vijana wote na wale wote walioshiriki katika maandamano kujumuika katika uga wa Uhuru Park ili kufanya candle lightening kuwapa heshima ya mwisho wale waliokufa mikononi mwa polisi. Hata hivyo, wameapa kuendeleza maandamano yao siku ya Jumanne kama serikali haitasikia kilio chao. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni Aaron Media, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari na burudani.